bwana. Mwache. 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 Nitatoka kwa shamba yangu. Mwache. Toka kwa shamba yangu. Mwache. Mwache. Maliza, maliza hii vizuri. Vizuri proper. Mwache. Huu mtu nimejaribu kuongea naye vizuri. Leta kisirani. Una magoti Simon. Una magoti sasa. Una magoti, vunja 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 vunja. Mmeza sana nyinyi. Alafu wengine. Alafu wengine. Alafu wengine. Utakuwa wapi? Nakuonyesha. Ngia. Ngia. Alafu wengine. Utaonyesha mali wako. Alafu wengine, wametoa wameenda. Utakumaliza tu. Utakumaliza tu. Ah, toa pete. Toa pete. Toa pete. Toa pete. Toa pete. Ili nguvu zao hizo. Ah, usizimalize. Make sure umetoa. Huyu usipotoa hizo pete hizo kufa. Lakini hapa hivi hizo kumbua. Twende, twende Mofimore. So tuko hello guys, tuko na Ibra hapo nyuma. Tuko na Ibra hapo nyuma na Mofimore. Sasa tunaenda hivi. Unajua sasa hii. Hii ni maombi Simon. Maombi? By the way. Maombi. Hebu kwanza tuombe. Nani? Eh. Ah, sahi. Si sahi. Ngamatuombe. Upende kuomba. Nakujua. Ah, imba. Ni wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana. Acha tu hapo. Kuna venye tumengoja. Acha tuombe tuende. Baba katika tufunge macho. Baba katika jina la Yesu Kristo tunasema ni asante ni kwa ajili ya kibali cha maisha. Tunasema ni asante ni kwa ajili ya kutuongoza hapa na pale mpaka tumefika siku ya leo Baba Jehova. Tazama Baba mikosi yote inayotufuata kwenye njia hapa na pale tunakatana naye katika jina la Yesu Kristo iweze kushindwa. Tazama Baba Jehova niko na Mofimo hapa na niko na Ibra Baba Jehova. Kaongoza Baba Jehova tuendapo kupigana na magaidi, tuendapo kusaidia kwa watu wengine kupata nuru Baba Jehova. Katupe nguvu, katupe ujasiri Baba Jehova. Tuondolee maradhi, tuondolee magonjwa ambayo yanatufuata huku na huku. Baba tuondolee Baba kuweza kuangamizwa katika huko tu Baba Jehova na Baba Jehova heshima na utukufu zikakurudie wewe Mwenyezi Mungu. Nasema Baba Jehova tumeelekezwa mahali hapa kwa sudi twende tukaokoe vijana walio disabled na wengine kadha wakadha. Baba Jehova tunakuja hapa tukiamini kwamba Baba wewe ndio utakaye tuongoza na tukaenda Baba katupe ujasiri Baba Jehova tuweze kusaidia katika hali na mali. Ni hayo machache naomba katika jina la Yesu Kristo na kila mmoja tuseme amina. Amen. Twende. Ilikuwa wapi? Walisema tuende na gani? Sema tuende aje. Nai. Bra hapo hivi na walau sana. Bra ni na. Chris bra. Bra hapo hivi guys ana. Ana wapi? Mimi shon sana eh. By the way guys kuna ujamaa ako na channel. Mbona waambia wengi watu uko na channel? Naongeangi. Alafu unajua unapendwa sana, watu wanakupenda zaidi. Hapo anasema mimi ni mbaya za, mimi ni mbaya zaidi sio kusaidia mission. So mwambie ndio kusubscribe wapi. Hello hello guys. So boy Brian Brayo ikiwezekana nilijaribu kuongea na nyinyi endea hapo YouTube. Click to your button ya search Brian Reality Show. Utaona picha yangu. Kwa nimesimama hapo. Mwili yangu mzima. Wewe mnaniona Brian Reality Show. Just subscribe. Hivyo tu. Na nitashukuru. Na by the way leo Ibra nafaa tumwekee video. Tutakuwekea video sijali. Okay. Sawa. Yes. Yes, we move. We move. Yeah. Sasa tunaenda wapi? Ah, unajua kuna mtu disabled. Mwenye uko na wenye tuliambiwa jana na mtume. Ndio tumsaidie leo haraka iwezekanavyo before saa 2 ya usiku ifike. So kumaanisha tutaka tufanye mpaka saa 2 usiku. Nakwambia alisema before saa 2 ya usiku ifike tunafaa tuko tumemuokoa. Sasa ni sisi haraka yetu ndio itatusaidia. Kazi ni ngumu. Ni ngumu. Alafu unajua alisema kulikuwa na wawili. Kulikuwa na sijui watatu au nne. Wawili wamebakwa, mwingine ni disabled. So tunafaa tuwasaidie. Lakini angalia. Kuna mtu hapo
ama ni sinamjua basi nule uti sinamjua nule jambazi si ndio leo tunafaa tu na mimi nashindwa anga mbona watu una watu kufange bwana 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 wewe sasa hivi hapa kwanza wewe hapa ngoja una hapo kienda wapi au watu kumbuke siku tukienda huko kwa military kwa military tunasemanga don't run ona nakuja unaenda pale vita ziko mimi unaenda pale vita ziko ngoja tusikie anasemaje ngoja so jamaa sasa msina kisumbua hapo tena unamwambia ngoja akuje tunaona anasemaje. Unataka aje? Mimi ninafanya nini hapa kwangu? Hapa ni kwako. Unafanya nini kwa shamba langu? Ni bora sana juu jamaa. Wewe ni gaidi huyu. Kaka jana. Wewe ni gaidi wewe. Kaka jana. Kaka jana. Wewe tusikie na sasa. Ngoja. Naulizani unafanya kwa shamba. Wewe ni gaidi, huyu ni gaidi bwana. Ni shamba langu. Kama kwa gani? Ni shamba langu. Nakula kofi wewe. Utanikula kofi. Utanikula kofi. Eh? Ngoja mimi leo sitaki kunikula kofi. Umekuja vita ama umekuja tuongee? Simtia kwa shamba langu basi. Bana sikia. Unafanya nini kwa shamba langu? Mimi sitaki vita, sitaki vita. Mimi nikitaka vita. Unakumbukisha kutulia tukapata uraji donga gadao hizi kufa. Mimi nitangana ni muue, sikia. Sio mimi, sikia Simon, relax. Relax Simon. Jamaa tusikia amekujia nini? Basi mama huko. Sikia tusikia amekujia. Teka bana huko. Wewe umekujia nini? Ah mnataka nini kwa shamba langu? Mimi na wewe umekujia. Nataka nini kwa shamba langu? Nipe voice. Nataka voice. Eh, bra, shika shika hii. Shika hii. Shika nani? Mweka chini, mweka chini. Sidi poa. Mweka chini. Nitakuua wewe. Naua nani? Nitakuua wewe. Nitakuua. Una nani? Una nini? Wewe chini. Nitakuua. Don't scold. Wacha demon. Demon. Wacha mani muue. Mtatoka kwa shamba langu. Nini? Amka. Demon chunga. Chunga Demon. Hadi umut. Chunga Demon. Chunga nini? Chunga nini? Yeah. Yeah ndo. Ndo. Mazeni ye. Yeah. Ndo bwana. Mwachi. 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 Mtotoka kwa shamba langu. Mwachi. Mtotoka kwa shamba langu. Mwachi. Mwachi. Maliza hii mzuri, mzuri, proper. Mwache. Umu tu nimejaribu kuongea na hivi zuri. Elite kisirani. Unu magoto, Simon. Unu magoto, msa. Unu magoto, vunja, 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 vunja. Mmeza sana nini. Alapu wengine. Alapu wengine. Alapu wengine. Alapu wengine. Utakukwapi? Nakuonyesha. Ungia. Ungia. Ngapi wengine? Nitaonyesha mali wako. Ungia. Ah. Ah. Ngapi wengine? Tuambie. Wametoa wameenda. Nitakumaliza tu. Ah. Toa pete. Ya mtu pete. Toa pete. Toa pete. Ah. Toa pete. Ili ni nguvu zao hizo. Ah, usizimalize. Ah, make sure umetoa. Ah! Uyu spotoa hizo pete hizo kufa. Ah! Hizo hizo kumbua. Ah! Toa. Umetia. Ah! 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 Usitoe hiyo bwana. Ah! Nitawamaliza nayo. Nitawamaliza nayo. Ah! Ah, wewe mfumo. Ah! Hivi.
Kuna mjinga nyingi. Mimi mara sana ona matilia. Acha. Usipate mazingira mtu. Yaa. Mtu. Yaa. Yaa. Nani? Yaa. Na chini kwanza nyeshike mtu mzuri. Ni mtu mzuri. Yaa. Yaa. Ngemia. Skai. Amka. Shika. Amka. Hey, aku nak pergi. Hebu, hebu ni. Bukan. Metro pete. Metro pete baru. Ako na pete? Pete huyo. Ako na pete? Hizi. Tunde. Hizi pete. Hizi pete tufanya aje? Tunde hizi. Anena nazo. Sasa huyu jamaa anaweza kufa. Tunde. Ni sasa huyu jamaa venye mnyang'anywa pete anaweza kufa. Mimi tuone. Anaweza kufa. Vipi ni tuende? Mimi confirm. Hizi pete ni vipi? Usibaje, usibaje vitu wewe. Usipoje vitu ende? Twende. Twende hivi. Mbele kana nazo kwa mkono hivi. Twende bana. Eh. Wote anza kushuti vitu zako. Tena na hivi. Twende. Hebu mpe huyo jamaa hizo vitu. Ama unataka kuzifanyiaje? Takuva. Ah, usifai. Hizo vitu bana zitafanya huko. Hizo vitu hatuwezi jua ni za giza. Hizi pete tufanyaje guys? Tufanyaje hizo pete? Ndio. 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 Simfuati. Ndio. Kupenya naenda. Epa. Epa wapi? Epa wapi? Simo. Simo, Mehepa. Nene. Hapa, penye ndio wana mkuja kuna watoto. Hebu fungua. Fungua. Ama pia unaogopa kufungua. Na. Kuna watoto. Unafanya nini hapo? Eh? Tulikuwa tumekuwa hapa. Tulikuwa tumekuwa hapa. Hebu bosi jafungulie. Mimi nawashika watu sasa hapo mbio juu ujima gejo hapo. Wako hapa. Ugeje ngapi juu wako hapa? Bwa fungulie. Wafungue hizo mazitu. Hadi mguu. Unaitwa nani? Henry. Unaitwa Henry? Henry. Yeah. Na unaitwa? Blessing. Mimi nimetoka wapi? Huh? Wapi? Unafungua? Kaka na huyu Simon. Na huyu mtu wewe kaka mama. Akili kipo sawa, ndio? Yuko sawa. Yuko sawa, ndio? Anakuanga sawa kweli? A. Akili ni mbaya mbaya. Unamjua? A. Sio unanijua. Umjui?
Na anakujua pia anakudanganya. Acha kudanganya. Unamjua mtu ni kweli. Unamjua tu. Unamjua? Na mbona wewe unasema umjui? Kama na mimi ni mbaya, mimi ni mbaya, si mbaya. Usiogope kutuambia. Eh. Sisi ni watu wazuri tulitumwa. Unaonyesha kamera mgongo. Unaonyesha kamera mgongo. Onekana kidogo waliwadhibiti. Sasa unaona sisi tulitumwa tukuje tuwachukue. Kama mtu mko mahali hapa. So, huyo huyo nani? Mtu huyo mpaka anaenda huko. Brother. Mbona uko unasema umjui? Na mmepatikanaje? Mmepatikanaje hapa? Guys, mtu yeye anakaa yuko sawa mentally, ndio? Anakaa yuko sawa mentally. Macho inauma. Unaona, mwana anataka kuomea. Akona mental kidogo. Ona. Hii story zote tukaulizia mbele. Wewe sasa mlikuwa mmena nini? Nani kwa maleta hapa? Baba mwingine. Baba mwingine. Mkaeka tu hapa. Kwa nini aliweka hapa? Alituleta hapa kwa alikuwa anataka kutuzika. Hey. Ana repiwa? Eh? Uko sawa? Kweli? Huyo, huyo bra yuko sawa. Bado analifunga. Acha niangalie. Alikuwa anataka kuharibu. Alafu akaendaje? Akimbia. Akakimbia. Kama ni yule tumekimbiza. Kama ni huyo. Na nikuulize. Na hizo pete uko nazo bado? Niko nazo. Na kwenyu ni mbali na hapa. Unaweza jua kwenyu. Twende. Twende kwenyu. Anaweza jua kwenyu, si ndio? Fanyeni hivyo, nini hivyo? Sikia, mimi nawekea kama. Sile usina hivyo, Mungu. Ona, mimi nawekea kama. Hakikisheni mmeenda safe. Mimi nawafuata nyuma. Sawa. So. Hao toto Ibrahim. Tutakuwa hapa kidogo apite. Kisha wengine. Twende hivyo. Tumetibi. Kwa hiyo hiyo mama. Sasa hivyo. Hebu twende tuone. Guys, tunaenda kuona venye tutasaidia watu hii. Mama yao lakini. Huyu mwingine amesema wewe. Umesema unaitwa? Henry. Na mwingine amesema Blessing. Tumesema tunataka kwenda kwa kina tuone kama tunaweza pata kwao, tuende tujaribu ku locate kwao kina Henry na Blessing. Tuone kama tunaweza saidia. Wewe angalia kama mtu anakuja tu alert. Nenda kuangalia kina Henry na Blessing, niko na Ibra, niko na Mofimo. Tujue kama tunaweza wasaidia kwa njia moja ama nyingi ama nyingine. So guys, unaweza pause hapo, tunaenda kuonyesha next video in the other set.